namna gani? Niwaambie biko mmoja ndio hii, twende ndio hiyo, twende ndio hii. Si ndio? Ndio wale wale. Hapa namna gani? Mimi juzi nikaongea maneno ya nikaongea nikaita komiti ya kutoka Kianduti. Nyinyi mnajua juzi mliona hata Nairobi rais akipeana title deeds katika Kayole. Nimwone yeka mtu yule. Baka Soweto amepeana title deeds. Isn't it? Mimi saa hii niko kwa process ya kupeana titles. Na already nimepeana zingine huko Ndeia. Bado tunaendesha shopping centers za Kiambu zote pale ambaye hakuna title. Slums zile ambaye hazilikuweko tunafanya resettlement, tunafanya subdivision, mtu akalie approach tumpatie title. Na hiyo ndio nilikuwa najaribu kufanya. Nikaita committee ya Kiandutu niwaambie fanyeni namna hii. Mnataka tuweke title kwenu ama mtaki? Kuna watu wanataka title bi. Ndio. Na temwe ya terere. Ah, brodi utare title. Eto ile hebi nataka hiyo. Mkoona title. Mkoona title. Ndio ni ndio ya terere. Ni ndio ya ajira hiyo. Na committee joke yake mchamani yake Kiandutu na bado mimi nitafanya. Unajua watu wajui mimi sio mtu wa wasiwasi vile watu wanasema. Ni kweli. Ni wewe ndiye kaa leo wewe ndio kwa sababu kisha tisho kwa pesa. Leo utakuwa. Hebu huo. Leo utakuwa. Sana tena. Bado mimi nitafanya mkutano Kiandutu. Tuongee na wananchi wa wapi? Si kwa sababu walichagua na lazima niwapatie the good message. Bila waliona tukupeana title deed huko Kayole, tukapeana mpaka Soweto juzi na rais. Na mimi bado ni wameona nikipeana huko pande ya Kikuyu, bado tunapeana title deed zingine pande ya Kinari, kila pahali hata hapa Katundu tunapeana title deeds. Kwa sababu tukishapeana title, mtu anaweza tumia hiyo title kwa kazi nzuri. Isn't it? Na hao watu kwa Kiandutu wenyewe ndio wamekalia maplot. Vile watafanya ni kujipanga vile plot zitachorwa, kuwe na barabara, kuwe na street light, kuwe na sewerage. Ndiyo tuweza kuwasaidia. Not even that. Wale ambaye hawata toshea. Si sasa mimi ninaweza wambia kuna kitu kujeni pande. Kuna mahali gini. Ama namna gani? Kanatia. Leo wana kamarahe juna kuri ya terere. Ate nehele burotisha nyure na kusi. Ya kake. Wata ni wambie. Siasa duni. Okehendi ya du. Uwe muu siasa. Tuwe ya duwa siasa matiwe. Okehendi ya du. Maka kumiri ya namba herima. Ata matiyena kiyo. Ukienda wega ono kio ya kura tukana hene niyo. Tondo tu no makakuri ya watu hili yetu. Neguwa. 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 Nimurade tengiro ye tengiri. Lewa maru ga gogo maru gogo nuke ta monia ta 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 dira. Na hede anacho na commission ni okire ha hari. Ede au gire no gogo no re he. Neguwa. Neguwa gogo ke he ni adu. Tena ni bi. Aje ba ko ga masa. Oge si ni adu ni ake gu ate ni ura maheli ya. Oaji ya jiyo niyo maro na agamaka majawemu wa maheni wewe. Hedi kuwa? Hedi. Na hukwe tatemwele yuwa duwateka mutikatekele kuhurone yuwa duwa siyasa. Mutikatekele tukuhure siyasa. Raisi mende ya tukuhuru telewe? Wee. Iguye nutulahe ya mushara. Nuhona? Ado unetu iguye nutulahe ya mushara. Kaya tukuhuru telewe ya. Mwondo watu wukuhure la siyasa kamo ya apana. Apa tukuhuru telewe? Wee. Hedi kuwa? Leo tayo mwahorosi ya tatari nyumu ya tuwa biashara, nyumu tirela, nyumu ya da action. Mwako wana wukodeka, mwote rea tirela, haa, tukio na. Ni mwiko niye de rea, aikone de rea kanyopa tere ya ni. Niye ke mutu wa wela. Mwitara ake ni mwopeleo. Niye ni naprani ya kuwa, tiko huo, ni de rea za hili ya doma kogeni stage. Nona hale mwako geni? Very, very soon, tunajenga stage, alabu jamu ikuishi hapa. Na nona ni de rea ziye mwoda hau, wana uja za hapa. Kaya nimetaka hati, hindi kuwa? Yes. Doko ni togu wakaya makogeni. Ndina proposal ya doko ya jamuhuri. Niyo ya wakoni kutari, oleta wakitu. Oleta kile na hakena. Hindiyo kile na idea kikina kakaya wakoni na haki. Game changer. Na hindi kuwa game changer ya dika. Kanatia. Ule watu nene na kuhu kitika atupa kikita na kuhu kuhu kuhu. Ndiyo kile kishona de. Kwa hizi hiyo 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 Doa kira kau doke. Oh, doa hawa tiri tiri kata, kare. Nasi kumela hai, kare. Ule kere dia baru tiri. Mana tu boleh nak pakai? Kalau hati kere. Kalau orang tu boleh. Kau jangan dia kere yang uli. Kau dua lagi. Aduh, ada mau kau ni nampu bodoh sih. Nampu tu orang tu bica sete.
mtaga sechile mi kudeyo. Lewe shio mare ro mare dokumenti shiao kwa National Commission mbali huu. Beja siyo. Uwezo. No, mwoto wako wena taito ujenu hile. Kwa tuwareko uri aliku. Eti kwa. Uwe uwe na reke ijimu hile. Kita kagio za nake kiko kigia. Angikoro kire edagu ikuwa kiyotugia public. This is Focus TV, straight to the point.